sakata ya Finland, sakata hiyo ambayo imepora wazazi wengi pesa ilianzishwa na viongozi. Ningekuwa miongoni mwa sakata hiyo, lakini ilibidi nikachukua pesa hiyo mimi mwenyewe nikanunua vyakula, na kisha pesa iliyopaki nikaamua kutafuta mrembo changu, mrembo kucha wakuni. Nikatumia pesa hizo kuleta mrembo yangu. Unaweza zunguka uonekani, na kwa sasa hata unaweza salamia watu, lakini ama wacha usiongee. Kwa sasa mimi ningekuwa nalia pesa yangu ilipotelea Finland, kwa sababu viongozi wanashikilia na kulaumia na upande huu na upande ule, lakini mimi mwenyewe kwa sasa nasherekea. Nikiripotia stesheni la Bobek, jina langu ni Partinga.